taarifa za Switch zinabadilika. Tunajizatiti kukuletea ukweli wa mambo. Ufafanuzi wa masuala yanayokuhusu. Kupata suluhu ya masuala yanayobadilisha maisha yako. Habari na wanahabari zaidi ya ubora wao. Kutoka pembe zote humu nchini na rubaa za kimataifa. Kupata taarifa kwa njia kamilifu. Mimi ni Frederick Mwitiriri. Jina langu ni Nancy Onyancha. Ni Joel Chacha. Mimi ni Emmanuel Terea. Ni Hadia Mwasio. Tuko hapa kwa ajili yako.